Habari za wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ninakukaribisha katika wakati mzuri wa kipindi chako cha Kwenye Kiti ambacho kinakukutanisha na wataalamu mbalimbali kutoka asasi za kiraia na asasi za kiserikali ili kupeana elimu na maarifa katika nyanja mbalimbali, tukigusa maisha yetu ya kila siku, tukitazama afya, uchumi, mazingira, viwanda. Yote haya ni kupitia hapa hapa na huko nami Nyamiti Kayora, na kwa siku hii ya leo ni naye daktari kutoka taasisi ya kansa ya Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam ambaye tunakwenda kuzungumza naye, na ukizingatia mwezi huu wa 10 ni mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti. Hivyo kwa mwezi mzima kunakuwa na elimu, ushauri, upimaji, lakini pia wale ambao wanagundulika basi wanaanza kupatiwa matibabu ya saratani hii ya matiti. Na si mwingine bali ni Dr. Harison Mapande. Karibu sana katika kipindi hiki cha Kwenye Kiti. Asante. Imekuwa ni muda kidogo hujatupatia elimu ya afya. Ndiyo. Karibu sana. Tuko mwezi wenyewe huu, mwezi wa 10 wa uelewa juu ya saratani ya matiti. Kabla tujianza kuingia ndani zaidi, kwa nini huu mwezi wa 10 tumeupatia nafasi hii adhimu tunasema? Mwezi wa 10 ni mwezi pekee ambao unaona shirika la afya duniani liliamua kutenga katika kitu kimoja, kwanza kuelimisha jamii, kutengeneza awareness, utambuzi wa saratani ya maziwa na kuwaenzi, ku appreciate those survivors, wale ambao walipata saratani na wakashinda na wanaendelea. Ni mwezi wa kuwatambua mchango wao katika kuhamasisha jamii kwamba kuwa na saratani sio mwisho wa maisha, bali ni sehemu tu ya kuweza kutambua kwamba lazima maisha yaendelee, sio kama unakwama pale ulipo. Ina maana kuna watu ambao, maana tumekuwa tukisikia sasa hapa unasema kwamba mwezi huu mbali ya kutoa elimu, kufundisha watu juu ya saratani ya matiti, lakini pia ni mwezi ambao unawatazama na kuwakumbuka wale ambao walipata saratani ya matiti na wameweza kushinda, na maana wanaendelea kuishi nayo. Na mbona tumekuwa tukisikia kwenye jamii kwamba ukipata saratani ya matiti ndio mwisho wako? Kumbe hizi ni habari tu za mtaani, lakini ni ugonjwa ambao unatibika. Wanasema the earlier the better. Ukiwai kabisa saratani ya matiti inatibika na unapona. Na tumekuwa tukisikia saratani nyingi. Kwa nini saratani ya matiti hii, na pengine mtazamaji anatamani kufahamu, tunapozungumzia saratani ya matiti ni aina gani hii ya saratani na inaathiri vipi jamii yetu hii ya sasa? Saratani hii ni saratani ambayo inatokana na mabadiliko ya chembechembe hai za kwenye matiti. Ndiyo. Ambao waathirika wakubwa ni wanawake. Mm-hmm. Na tatizo hii hapa nchini ni kubwa. Though apart of waathirika wakubwa ni wanawake, lakini kuna 1% wanaume nao hupata saratani ya matiti. Kwa hiyo mara nyingi hii saratani hii unaweza kuuliza visababishi ni nini au vinasababishwa na nini? Saratani hii visababishi ni kimojawapo ni kwa mwanamke kuvunja ungo, kupata hedhi katika umri mdogo, ni changamoto. Ndiyo. Au kwa mwanamke kukoma hedhi katika umri mkubwa, kuna mwingine ya miaka 60 bado anapata period, kuna yuko kwenye hatari kupata saratani ya matiti. Na changamoto nyingine ni kutozaa au kuzaa katika umri mkubwa, au yuko kwenye high risk kupata saratani ya matiti. Na changamoto nyingine ni tunashauri kina mama, kama msaka mpenda serikali, lazima unyonyeshe. Kutokunyonyesha kabisa au kunyonyesha kwa muda mfupi inaweza kuchochea kuleta saratani ya matiti. Na changamoto nyingine ni kwenye upande wa chakula, kula vyakula vya mafuta sio afya kwa mwili wa binadamu. Kutofanya mazoezi ni changamoto inaweza kuchochea kuleta saratani hii. Unene kupita kiasi, hizo ni high risk. Unene kupita kiasi ni changamoto. Na uvutaji wa sigara nao ni changamoto. Matumizi ya pombe kupita kiasi nao ni changamoto. Na kitu kingine ni ambao kidogo iko nje sasa, na ni mtu kuwa na historia ya saratani katika familia, labda mama au bibi aliyokuwa nao, kwa wao kwenye high risk ya kupata saratani ya maziwa. Kwa nini sasa kundi hili la wanawake
ndio inaonekana ni kubwa. Leo nasema kwamba kuna 1% ya wanaume pia ambao wanapata saratani ya matiti. Kwa nini hasa wanawake? Wanawake kama sababu naeleza huko. Wengi unasikana na matumizi ya kuvunja unga umri mdogo au kama wa hedhi kwenye umri mkubwa. Ndiyo. Na kuna tafiti ambazo sio rasmi ambazo sisi nikaelezea sana. Ndiyo. Lakini inaonekana kwamba mabadiliko ya hormones ambao huleta sumu kwenye saratani maziwa. Ndiyo. Matumizi mfano ya uzazi wa mpango kama sindano au nani. Imeonekana baadaye upelekewa na kupata hiyo saratani ya maziwa. Hii inazungumzwa sio rasmi mpaka bado tafiti inafanyika. Lakini imeonekana kwamba inachochea zaidi kuleta wanawake nini saratani ya titi. Moja ya kisababishi pia ambacho umekitaja hapa ni kwamba ni wanawake kutokunyonyesha. Very true. Na, lakini tumeona kwamba katika jamii zetu bado kuna ile dhana ya mabinti pengine kwamba nikinyonyesha nitaharibu mwili wangu. Sasa kumbe tena ni shida. ni shida ni kutokuelewa kwa sababu naamini kwamba kama umekubali kubeba mimba miezi 9, mtoto wako lazima umtunze, lazima anyonye kwa muda miaka 2 kama inavyofikia afya. Tena hii ni kitamu na kiafya zaidi. Ambao hakuna upingamizi kwenye hilo. Kwa hiyo litakuwa ni mwanamke ambaye hajielewi kuweza kudhani kwamba kuthamini mwili wake bila kumthamini mtoto wake. Ndio. Ambaye amemleta duniani, ambaye amemtunza, amenini. Kwa mwisho siku ni kuhakikisha kwamba lazima hiyo dhana itoke ndani kwenye vita vya jamii. Aone kwamba kuonyesha mtoto ni muhimu na ni salama kwa mtoto. Kwanza ina faida nyingi. Ukacha hiyo yeye kuwa kwenye hatari ya kuweza kupata saratani ya maziwa. Ndio. Lakini vile vile ina faida kwa mtoto mwenyewe ambaye amenyonya vizuri kwa muda wa miaka 2 kiafya upelekea watoto wengi kuwa na akili na kuwa watoto ambao timamu ambao wako vizuri. Hizo ndio faida pia. Faida nyingine. Daktari, kumekuwa na huu usemi kwamba na tumekuwa tukiona pia kwenye magazeti kwamba pengine ukikuta mama yule ambaye hajabahatika kupata mtoto anatakiwa apate hata mtoto wa kunyonyesha ama namna yoyote ile kuhakikisha kwamba anapunguza hii hatari ya kupata hii saratani ya matiti. Hili nalo vipi kwa tafiti ambalo umelifanya? Nalo ni kweli na ambalo pia tumekuwa tukiona pengine linaleta sana sintofahamu katika jamii kwamba mimi sina mtoto. Nawezaje tena nitafute mtu labda aweze kunyonya matiti haya ili aniondoe katika ile athari ya kupata hii saratani? Ndio, imeonekana kule kutokuzaa au kuzaa katika umri mkubwa. Ndio. Ni inapelekea watu kupata changamoto na nini. Hii ni kutokana na mabadiliko ya hormones. Mabadiliko ya hormones kwa zile hormones estrogen na progesterone. Ndio. Ndio huleta changamoto kuletengeza matezi kwa maziwa ambayo hubadilika kuleta kwa saratani ya matiti. Mabadiliko haya, yani labda nielezee mwili wa mwanadamu, seli za mwili wa mwanadamu huwa zinataka zife, zingezi zizaliwe. Ndiyo. Ili mwanadamu anakuwa. Ili unapoongeza kuwa maana kwa ongeza zinakufa, zingine zinazaliwa. Sasa ikifikia umri ambao sasa seli inapaswa kufa na inagoma kufa, maana hiyo seli ni haihitaji kuwepo pale. Ndio seli za saratani. Unaona? Hizo ndio zinapelekea kuleta vichocheo sasa kwenye mabadiliko ya mwili, kwenye tezi za mwili mbalimbali. Ndiyo. Ambao ilipaswa kuna nini. Kwa hiyo umri mkubwa au kutozaa uchochea hizo seli zisiweze kuna nini, zisiweze kukufa, zingine zinakuwa zinataka zile kuishi. Matokeo yake sasa ndio kuja kutengeneza vivime kwenye maziwa ambayo pelekea kwa saratani. Tupo kwenye Kiti na tunatazama mwezi wa 10 kama mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti. Mimi ni Nyamiti Kayora, niko na Dr. Harison Mapande kutoka Taasisi ya Saratani ya Ocean Road iliyoko hapa jijini Dar es Salaam, na tukiangazia umuhimu wa huu mwezi na kwa namna gani saratani ni inaleta athari kubwa katika maisha ya mwanadamu na hasa kwa mwanamke. Daktari, saratani hii ya matiti inatajwa kuwa ndio saratani inayoongoza Tanzania, lakini hata ukisoma katika mitandao, ukifuatilia taarifa za shirika la afya duniani, pia linahitaji hii saratani ya matiti kuwa ni tishio. Kwa nini hasa inatajwa kuwa ni tishio zaidi? Saratani hii saratani inaongoza duniani. Ila kwa Tanzania saratani ni ya pili. Saratani inaongoza kwa Tanzania ni saratani ya shingo ya kizazi. Na umeuliza kama ni tishio. Ni tishio kwa sababu saratani hii
huwa inakuja na complications, inakuja na changamoto, inakuja na vitu, inakuja na complications za mwili nyingi. Ndio. Labda nizungumzie dalili. Dalili ni uvime katika ziwa au tezi la kwapani. Unaweza kaa kwenye ziwa lenyewe au kwenye tezi la kwapani. Na kuna mabadiliko ya umbo la titi ambao hubadilika rangi ya ngozi. Rangi ya ngozi ya kwenye ziwa ibadilika na kuwa kama vile chunga lililoiva na tonton inakuwa jinsi zile lilivyo. Na chuchu upelekea kuingia ndani, tunaita nipple retraction. Chuchu ingia ndani sio kwa kawaida. Ndio. Kada chuchu za mwanamke zinakuwa ziko nje kile inakuwa na kama inavutwa kwenda ndani. Na ukijaribu kukamua uweza kuona kwamba utokea majimaji meusi yenye rangi ya damu. Unaona? Na changamoto ya saratani unaweza kusambaa kwenda kwenye sehemu nyingine ya mwili. Unaona? Inaweza kwenda kwenye mapafu, inaweza kwenda kwenye brain, inaweza kwenda kwenye ini, au kwa wakati inaweza kwenda kwenye mifupa. Ndio. Naona. Kondo imani inataja kuwa ina hatari. Ina hatari. Kwa sababu inapojua kwa nani? Kwa sababu inapojulikana usipo intervene tiba, usipo kufanya matibabu, uwezo kazidi miezi sita. Na mara nyingi wengi huwa uvimbo wa saratani huwa mwanzoni wa haumi. Maana sasa ni silent killer. Unapoanza unaona tunaanza kitaratibu tu, unakuna kimo na kigusa kiume, lakini baadaye huenda kubadilika na kuwa aggressive. Vingine vinakuwa ni vidonda, vingine vinakuwa ni nani. Kwa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kuna nidhamu ya kujichunguza, nidhamu ya kupima afya kwa ajili ya kujilinda na saratani hii. Daktari, nadhani tukae hapa kwa muda kidogo, maana sasa hapa ndio inaonekana ndio sehemu ambayo inatugusa zaidi. Kwa namna ipi sasa kwamba tuweze kugundua kwamba hiki kiuvimbe nilichonacho sio kiuvimbe cha kawaida? Lakini pia kuna mtu anauza swali, daktari, kwa nasema ni saratani ya matiti, inachagua titi lolote ama ni kwamba labda kuna kwamba hii inaenda tu kwenye titi la kushoto ama titi la kulia? Ni swali zuri. Lakini mara nyingi inachagua titi lolote. Ndio. Titi lolote. Kuna ngine la kulia, ngine la kushoto, yani popote inaweza kutokea. Ndio maana na mbega wengi wakina mama wakitoka kuoga nyumbani kuna kioo kikubwa tu pale. Angalia hapa anatabia kujichunguza, angalia maziwa yake yako vipi. Tunajichunguzaje? Nasimama tu kuangalia tu kwenye kioo na kujiangalia jinsi alivyo. Unajua mwili wako jinsi ulivyo. Ndio. Kwa hadi kwa tunaona hiyo kuna mabadiliko tunaoona unaona hayaone. Baadaye unachukua mkono wa kushoto unaweka juu, wa kulia unaanza kuchunguza ziwa lako. Taratibu. Ndio. Paka mshujio kisu mje kuna aina ugumu tunaogusa. Ukiona umemaliza unajaribu kukamua kidogo kwenye chuchu kuna zinatoka. Kuna nyingine chuchu kikamua zinatoka maziwa. Ndiyo. Kwa sababu hiyo ni changamoto ya hormones za prolactin hormones za kuchochea maziwa kutoka. Ndio. Lakini kuna nyingine ikitoka damu au ikitoka majimaji meusi sio dalili nzuri. Unaona? Ukimaliza hapo unaguka mkono wa pili na unachunguza pote, unakamua. Unapoona ule uvimbe jebu kuloketi umbe ulipo uende kwa daktari. Lakini nifafanue kitu kimoja. Ndiyo. Kwenye huu uvimbe usichanganye na uvimbe uko na approach period. Anyi kuna wengine wako approach period tezi huwa zinavimba. Ndiyo. So sio kadhani ni saratani kusio. Kwa hiyo usichanganye na ile uvimbe unataka baada ya approach period. Maana vile vinapotea baada ya period. Huwa vina nini. Kwa lazima wawe makini na kujichunguza na haimkosi mtu yote kujiangalia tunapotoka kuoga. Ndiyo. Kama unapaka mlako mafuta na nini sulazo utakuwa unajishika na mkono utakuwa unaweza rahisi kujigundua. Tupo kwenye kiti na tunatazama mwezi wa kumi kama mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti ambayo inatajwa kuwa ni saratani ya kwanza kuwa na athari kubwa duniani, na kwa Tanzania ikiwa ni saratani ya pili kwa kuathiri zaidi. Na watu ambao wako katika hatari zaidi ni wanawake, na tumeambiwa wale ambao wanazaa katika umri mkubwa ama wale ambao wameweza kuzaa wakiwa na umri mdogo. Daktari, kundi lipi hasa ambalo pengine katika miaka sasa tuseme sasa kwamba hawa ndio wako kwenye hatari zaidi, kwamba angalau basi hata kwa wiki, kwa mwezi wajichunguze mara kwa mara kuweza kuona je kuna kitu chochote ambacho si cha kawaida katika eneo la titi langu, ama kuna shida yoyote ambayo inaweza ikanipelekea mimi sasa nikaweza kupata hii saratani ya matiti. Unahitaji makundi mawili. Kundi la kwanza lilikuwa wale ambao wanavunja ungo kwenye umri mdogo. Ndio.
mtoto miaka 9 tarasha kwa binti. Wao kwenye high risk. Na wale ambao wako kwenye ukomo wa hedhi, wale ambao wanachelewa kupata ukomo wa hedhi, menopause. Tushanga mama wa miaka 60 bado anapata period au mwingine wanaenda beyond that. Kuna wako kwenye high risk. Kuna wale kwenye high risk kupata saratani ya titi. Kwa wanaume so far sijapata fiti ya kutosha. Kwa nini wana nini? Lakini kichocheo, unajua hizo hormones za hizo progesterone hata wanaume wanazo. Ndiyo. Hormones za kike zile. Kwa sema tu za kiume zimekuwa zimetawala zaidi. Ndiyo. Ili kuweza kubalance. Lakini hata wanawake nao wana hormones za kiume nazo. Sema tu nazo zinakuwa ziko chini, za kike zimekuwa ziko juu kwa ajili ya kuweza kubalance. Labda ni mabadiliko, ndio anachona mabadiliko ya hormones za kike sijui kisababisha haswa. Bado tafiti. Nadhani bado kuna tafiti zinaendelea kuweza kutambua nini sababu gani yatokana na mazingira. Kujua ni kundi lipi hasa ambalo linaathirika. Na wanaume mara nyingi ni 100% tu. Kati ya 100%, wanaume ni 100% tu. Hapo ni wachache sana ambao hupelekwa kutokana na hiyo changamoto. Na wenyewe katika kujichunguza vile uchunguzi wa awali wa kwao binafsi wanafanya kama wanawake wanavyofanya. Bila wafanye. Kwa hata unaoga unajipaka sabuni na mimi unajiangalia mwenyewe kuona kama kweli huko. Kuna mambo watu wanaoona wimbo ambao unaonakuwa kwenye maziwa. Unaweza kumsaidia. Tumekuwa pia tukipitapita huko kwenye mitandao ya kijamii ukikaa na watu unasikia wanazungumza kwa wanaume wale ambao wanaonekana wana matiti makubwa kwamba hawa nao wako kwenye hatari ya kupata saratani ya matiti. Watoe wasiwasi pengine leo kupitia kipindi hiki. Hapana, wale wenye wanaonye matiti makubwa kwa sababu ya tishu tu mafuta tu yanama kujikusanya tu kwenye na miili yako kwa ni mipana mikubwa. Tokea though kuna baadhi wanaume mfano ambao wana wale ambao wenye matatizo ya dume. Kuna vidonge kwa wanatumia kwa ajili ya kusuppress ile hormones zile. Uzi hormones utokea kwa athari kuota maziwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tu ambaye ikitokea hiyo hali kwa wale wenye tatizo dume wanatakiwa waache kutumia hiyo hizo nani. Hizo vidonge. Pengine sasa mtu anapokuwa amefika hospitalini kuna vipimo ambavyo ni vinawaweka katika hali ya kuogofya, maana wanawake wengi bado hatuna ule mwamko wa kwenda hospitalini kwenda kupima hii saratani ya matiti. Na mwezi huu naona unatuhamasisha zaidi wanawake kwamba tufike katika vituo vya afya ili tuweze kuchukuliwa vipimo na kuweza kuona kama tutabainika, basi tuweze kupata matibabu ya awali, kama ambavyo pia umesema kwamba ukiwahi hii saratani ya matiti inatibika, lakini ukichelewa ndio inakuwa ni changamoto kubwa. Ndio mara nyingi wakifika hospitalini baada ya uchunguzi yanayoambia daktari anasikia uvimbe hapa au hapa. Kuna kipimo tunafanyaga kinaitwa mammograph. Yeye ni x-ray, mammograph x-ray, inapiga picha kwanza kuangalia kama uvimbe upo au upo uko sehemu gani. Ndio. Mammograph x-ray itaonyesha iko sehemu fulani au eneo fulani. Mara nyingi tunapenda kuwapeleka kwa daktari wa upasuaji. Kwa sababu kwanza lazima uvimbe utolewe. Ndio. Unaona. Sasa katika mammography kuna aina mbili. Kwa wale wenye miaka 50 kuendelea ambao wamefika menopause, wanaweza kufanya mammography x-ray. Lakini wale ambao wana premenopause huwa watashauriwa kufanya echo mammography, kama ultrasound ya ziwa kwa ajili ya kuweza kuchunguza ile kwanza kuna nini. Na hatua ya kwanza ni upasuaji. Lakini kwenye upasuaji kama uko na tiba kuchunguza ni rahisi kufanya upasuaji ndio kuja. Unasema hata ziwa lako. Kwa wengine na kanaro anajificha, sio anafanya mnadhara mirogo, amefanya paka ziwa linakaa na kunjika na kuvutika. Ukifika mkuta ziwa limeshikilia ukuta wa kifua. Ile kwa daktari upasuaji hawezi kupoka, hawezi kulitoa ile ziwa. Kwa sababu toka kidonda kikubwa hawezi kuchana limeshikilia ukuta kifua. Kwa hiyo wanaleta kwetu kule Ocean Road kwa ajili ya kupewa matibabu ya chemotherapy ambayo itafanya ile ziwa lilegee. Likilegea hata daktari pata kina kutoa anapata nyama kushona kuna huku kuweza kufunga ile nani. Ile inakuwa kama kamsele kadogo. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu ya kujichunguza mara kwa mara, upelekea kuligundua mapema na kuleta kwa daktari afanye top operation na uzo kali service lako. Kutoka totally similar athirika kwa kuliseve ile ziwa ile kae pale pale. Lakini ukichelewa sasa ndio sasa inabidi tu likato litolewe ziwa lote, maana inakuwa lina thamani tena pale. Unaona? Baada hapo kuna tiba za drip. Ndio. Lengo tiba za drip ni kwenda kuua chembe chembe za saratani zilizobaki ndani ya mwilini. Maana si nasema inasambaa.
kwa hiyo inapoingia mwilini popote ambapo zimeenda kule zile inaenda kuua. Ndio. Alafu kuna mazingira ambayo tunaona kwamba sasa kuna wengine ambao tunaoje kumalizia kopa na mionzi. Lengo mionzi daktari anaangalia mgonjwa kama yuko kwenye high risk. Maana ugonjwa sio kujirudia pale pale au sehemu nyingine. Kwa hiyo daktari ana kazi yake ya kuevaluate kwamba mgonjwa anamtibia aba ana dalili gani sio kujirudia tena anakuja kumalizia na tiba ya mionzi. Naona. Na baada hapo wengine ikionekana ile nyama iliyotolewa kwenye ziwa kaenda kupima maabara ikionekana ina contain hormones zile za kike. Hizo ina progesterone. Maana yake anakuwa ni candidate ya kupewa vidonge ya kutumia kwa muda usiopungua miaka 10. Miaka kila siku kila siku ya Mungu. Taali ilikuwa miaka 5 lakini kuna tafiti mpya imetoka recently inasema zile vidonge vya bila tumia kwa miaka 10 kila siku ya Mungu amen. Lengo ni kusuppress ile hormones ya kathiri nyingine lingine na wala sisi zikatengeneza zile. Kwa muda miaka 10 utaweza hormones zinakuta zina azinani tena. Na niambie tu watu wengi wagonjwa wengi sana maziwa wanaishi muda mrefu sana. Kwa hiyo maana sima sasa kwa Saratani ziwa sio ugonjwa. Yaani sio kifo. Kukaa na nidhamu ya ukajenga nidhamu ya kujichunguza, ukajenga nidhamu ya ukapata tatizo ukapata tiba zote ukaenda sawa. Unakaa muda mrefu. Besadi wana ndaga mbali kidogo naambia kama unamjua Mungu basi kuogopa kufa. Kwa sababu hamna ambaye anakaa milele. Ndiyo. Kama ni mpango wa Mungu upende usipende siku ikifika utaondoka tu. Sasa hamna mwanadamu anayetoka kuumba kwa Mungu ambaye amekaa milele. Kwa hiyo kuna wakati mwingine lazima tuishi katika maisha ambayo tukimtumainia Mungu, tukimtegemea Mungu. Na kama ipo siku wakati Mungu kifika basi utasafiri utaondoka. Hali ikoje sasa katika taasisi hii ya Saratani ya Ocean Road kwa wagonjwa wanaofika hawa wa saratani ya matiti? Asilimia kubwa mnapokea wagonjwa wapi ambao wako katika hali gani hasa? Changamoto sababu sasa hivi nashukuru Mungu elimu imekuwa. Wengi asilimia kubwa wagonjwa wengi walikuwa wanakuja kwa watu watatu au wanne. Ndio. Ambao this big challenge with treatment. Baka wengine wakawa wanaogopa. Ukenda Ocean Road isipue mionzi na nini nikasema anachelewa. So mionzi. Nasema anachelewa maana hali hiyo ina nini? Awareness imekuwa kubwa. Kuna kampeni kubwa sana ya serikali imefanya. Na taasisi yetu kama taasisi imeweza kufanya kampeni kubwa sana. Amkoa tumeenda kutumia mikoa ya Singida, tumeenda kutumia mkoa wa Tabora. Tumeenda kutumia mikoa mingine ya kusini kule na Tanga. Na bado inaendelea kutumia mikoa mbalimbali. Tunaenda kwa lengo kwanza ni kuelimisha jamii, kutoa uchunguzi, kufanya uchunguzi wa saratani ya maziwa na shingo kizazi pamoja na ngozi pamoja na tezi dume. Alafu tunaelimisha kwa sababu imeonekana tunatoa elimu kwa madaktari na manesi wa kule waweze kutambua saratani tatua za awali. Maana wengi wakuta watu wanahangaika huko chini hawajui anauma nini. Sasa madaktari kule sana kwa alaba hawajui zile dalili. Kwa hiyo tunawawezesha wao waweze kutambua namna gani mgonjwa kuja kwao, dalili zipo mazo wakiziona na wajua suspect kama hii inaweza kani dalili za saratani. Ndio. Na mwamko sasa ukoje? Mwamko ni mkubwa. Huko mkoani mwamko ni mkubwa sana. Ni sana mwamko ni mkubwa. Na tunashukuru Mungu kwamba jamii inahamasika zaidi. Ndio. Inahamasika kuweza kutambua, kujua na kujifunza. Ni elimu tu ambayo tunatumia forum kama hii hapa kwenu kuelimisha jamii. Tunatumia kwenye redio na hapo kutuelezea. Lengo ni kuwasaidia wananchi. Umesema kwamba awali wagonjwa walikuwa wanakuja wakiwa wamefikia hatua ya 4. Na maana kuna hatua ya kwanza mpaka hatua ya 4. Hizi hatua zinatofautiana vipi? Zinatofautiana kutokana na uvimbe. Ndio. Jinsi ulivyo. Mara nyingi kitaalamu sisi tunapima kutumia kitu kinaitwa TNM. T kwa maana tumor, nodes, nerve, tezi na mets kama imesambaa kwa sehemu nyingine. Sasa wengi wanakuja ugonjwa kwa tale uvimbe umekuwa mkubwa, umesambaa kwenda sehemu nyingine na matezi baadhi ya mwili utogonjwa mbele kwenye baadhi ya tezi za mwili. Kwa hiyo wengi nadhani kosa elimu kwa sababu wengi jamii yetu jinsi ilivyo wengi wanadhani labda ni ushirikina. Naona. Ndio ya kuathiri. Pale unajua unani saratani tayari muda ushapita, washa nani. Ndio. Na kwa sasa hali ikoje sasa baada ya kuwa elimu hii imeweza kutolewa, mmekwenda mikoani huko mnatoa elimu katika sasa taasisi pale, wagonjwa wamepungua wale wanaokuja na madhara makubwa sana, lakini vile vile nyinyi sasa katika utoaji wenu wa matibabu, maana unasema wengi wamekuwa kisikia kwamba he unapeleka Ocean Road unaenda kukatwa titi, na wengine wamekuwa kiogopa kuja hospitalini sasa.
kuna mimi kuna mmoja leo kuuliza kudhani kwamba labda Saratani imeongezeka. Mimi nadhani haiongezeka. Nadhani awareness ndio imekuwa kubwa. Ndio. Maana wengi zamani walikuwa wanahangaika kwa chini walikuwa hawajui. Sasa hivi watu wameshapata kutambua. Unaona hata wagonjwa wanakuja ni wengi. Wengi wanawahi kwenye hatua za awali. Ndio. Unaona. Kuna jamii kubwa sana ambao hawaelewi, kwa jamii kubwa sana ambao kuna wengine ambao wamepata matibabu lakini wanatisha wenzao. Mimi naita maroho. Yaani uwezo kukaa wewe ukataka kumtisha mwenzao kwa afuka enjoy. Yaani ni wewe umepata matibabu. Matibabu ukapona kwa msafi. Ona, kwa hiyo kuna changamoto ya kijamii lakini wengi wameweza kutambua, wengi wameweza kuelimishwa, wengi tumeeleza hatua ambazo tunapitia. Juzi nikana mgonjwa mmoja anatoka Singida nadhani. Yule mgonjwa mume wake naye he was completely kwa ajili chochote. Alikuwa aliposikia mke wake atakata ziwa, akaka vile amechanganyikiwa. Nikamwambia hapana, ndio njia matibabu. Ule mume ni mkubwa sana, tuwezi kuacha hivi. Tutumie dawa ushushe kidogo then tukatoe ziwa ili tuweze kusema maisha ya mama. Mimi nilizaa vizuri mzee akasema sina shukrani, sikuweza kujua. Nikaenda kwa kujua before. Nikamwambia cha msingi tu na haya matibabu huwa mimi napenda sana kupush sana kiimani spiritually. Kwani bado kuna ya Kaisari na ya Mungu. Ndio. Ya Kaisari na sisi binadamu, ya Mungu na ya kiroho zaidi. Kwa maana ya kwamba ukiwa na imani ndio unaweza kufungua kila njia uliyokuwa nayo. Kwa wengi naambia kwamba kuwa na saratani it's not a death sentence. Ni neema ya Mungu iliyokujalia, abidi usimame kwa imani yako. Mungu akuongoze, Mungu akupiganie uweze kuweza kusimama. Kwa maana ni kwamba ugonjwa ule utapita, utakaa na wengi na trust me. Watu wengi sana, mimi namjua mama mmoja toka mwaka 85. Mpaka leo yuko vizuri kabisa kabisa, anafanya shughuli zake. Amekatwa, yeye alikatwa ziwa yake, alikatwa nusu tu. Unaona? Yuko vizuri kabisa na unampenda mama kwa sababu anatafuta hela kupita maelezo. Ni mtafutaji vibaya mno. Unaona? Yaani kajikubali na anaambia sasa hivi nasomesha wajukuu. Unaona? Ni mtu baadaye anaacha sasa vitukuu. Yaani yeye ana fahari kuwasomesha watoto wake. Na wengi naambia kwamba ukiwa na saratani sio kama kitu kinafunga. Maisha yanaendelea vile vile. Kama una biashara, fanya biashara. Kama una nini, kipengele cha matibabu ndio utapumzika, lakini baada hapo lazima maisha yaendelee. Utafaji uendelee. Hakuna sababu ya kustuck kuona kwamba sasa mimi nimekwisha. Hiyo roho sio. Pengine daktari, kwa huu mwezi wa 10 huu wa uelewa juu ya saratani ya matiti, ambali na kutoa elimu, ushauri na vipimo, pengine kuna mambo mengine ambayo mnayafanya kama si kwa Dar es Salaam tu, hata nje ya Dar es Salaam, ili kuweza kuwafikia huko jamii ya wanawake, hasa wale walioko kule pembezoni na ndio kundi kubwa ambalo linaathirika, na wengine hata hii elimu hawaipati kwa wakati, ndio sasa mwisho wa siku mnapata wagonjwa walio katika hatari zaidi ya hatua ile ya 4 ambayo matibabu yake ni kutolewa tu titi na kuweza kupata matibabu mengine ikiwemo mionzi, ambayo imekuwa sasa ndio tishio kwa watu wengi. Akisikia fulani kakatwa titi, fulani yuko anapata tiba ya mionzi, anamuogopesha yule mwenzake pia kuja kupata matibabu. Kweli kuna kampeni, ndio tuna kampeni pale Ocean Road ya uchunguzi wa wale wa saratani ya maziwa. Kampeni zingine kama watu tunafanya mimi na wewe hapa. Ndio. Kuweza kujamia kwa vyombo vya habari. Wenzangu nao wanatembea kwa vyombo vya habari. Kuweza kuelimisha jamii waweze kutambua na kuelewa umuhimu wa kupima afya, kujichunguza na kujitambua. Ndiyo. Na kuwapa hongera kwa wale survivors. Ndio. Kwa sababu kwamba ni sehemu ya kuweza kusema jamii ione kwamba hakuwa na sana ziwa. Mbona kuna mtu anakaa muda mrefu? Mbona kuna mtu ana. Kwa hiyo nadhani kama itazikana kipindi kijacho kuja kuongea na one of survivor, ashare experience yake, namna gani alivyoweza kushinda hofu aliyopitia, changamoto aliyopitia. Watu wengi wana mambo mengi, watakueleza jinsi gani ambavyo imeweza kuna nini. Na mimi na mdada mmoja anampenda sana, yuko pale Ocean Road, nikatamtumia kama kuelimisha jamii. Yeye ni alipata changamoto hii lakini hakukata tamaa. Ndio. Kati miaka mifariki, ya idhani ya mwana kwa kitimishwa kuisha. Akapata mwanaume akampenda. Na ziwa lake moja akamoa. Ndiyo. Maisha anaendelea vizuri na maisha yake. Na mimi anyita ni mrembo. Mimi mrembo bwana. Kwa hiyo nikimwona dada huwa analipa amani sana. Kwa sababu unajua kuna watu fulani duniani wana roho nzuri sana. Ambao wameweza kumshinda shetani kwa namna ya kipekee. Sasa mgonjwa wa saratani ziwa anapomwona ubwa damba mgonjwa akimwona vile. Naye anapata tumaini kwamba kumbe inawezekana. Na uvichi inawezekana kweli, unaona. Kwa hiyo ni swala la kumuelimisha na kutambua ajue kwamba it's not a death sentence. Sio kama ndio hukumu ya kifo. Maisha yanaendelea, unaona.
kwendo ndo kampeni ambayo tutazifanya. Na nyingine pale taasisi kwetu tunaelimisha na tuna kitengo maalum kwa ajili ya uchunguzi wa saratani. Tunafanya siku nne katika wiki. Kwa mtu sawa kuwahi, kuna dada maalum ya namba, siku mkina magani siku 40 kwa siku. Lakini ukiwahi namba unawahi unapewa elimu, ushapewa elimu unaenda kupimwa. Kama shingo ya kizazi, kama ni ziwa, unapimwa. Ni muhimu sana kupima. Ni gharama ama ni bure uchunguzi huu wa uchunguzi ni bure. Ila ikionekana kwamba kuna dalili ambazo zinaonyesha kuna tatizo, ndio kuchukua sample kwa maabara pale, kuna gharama ambazo mtu unaingia na ondola pewa kwa ajili ya vipimo zaidi. Daktari, kwa mwanamke huyo ambaye pengine amepata ushauri mapema na akapata matibabu mapema, pengine hata kama huyu dada ambaye unamuita shujaa, na mimi napenda nimpongeze na ninaamini nitakutana naye hivi karibuni. Anaweza akazaa tena na akanyonyesha mtoto? Wanaweza. Anasaa anaonyesha kunyonyesha kazi wa moja, anaweza. Hapo alozana kwa mtoto na zao moja hapo. Wengi tu. Ndio. Kwa wala sio nani. Lakini wanaambiaga wengi kuzaa hapo neema ya Mungu. Mungu akimpa neema, wanazaa. Na hatari iko vipi? Ama ukishapata matibabu sasa haiwezi tena labda ikajirudia kwamba ulitolewa titi la kwanza, ama mwingine ambaye hajatolewa kabisa alipata matibabu na akapona, pengine hii kansa inaweza ikajirudia? Ndio maana tunaangalia vile vichocheo vya hormones. Tukitoa uvimbe lazima vile nifikangalia vichocheo vya hormones. Ndio. Vikionekana vile vichocheo lazima tumie dawa kwa ajili ya kusuppress ile hormones ile kaathiri nyenyu. Asiye karudia pale pale ilipo tatizo. Na anaweza mfano anza mtu akatumia akasema dokta tuambie manyinga tu kwanza miaka 3 kaendelea. Ndio. Akasanda kuzaa tena na basi sasa hivi simaanisha vile vidonge. Maana vidonge ukitumia huwa vinafunga kabisa period. Upati period kabisa. Ni kama usizo mpango fulani ambao una nani. Ndio. Kwa hiyo tuambie basi sasa hivi acha usimeze nani vidonge, baada ya siku zikirudi basi tafuta mtoto. Anatafuta anapata na zaba basi maisha yanaendelea. Na kuna uwezekano wa mtu akawa na saratani ya matiti, akawa na saratani labda nyingine au tunaita multiple malignancy. Inatokea mara chache sana mtu labda na saratani ya shingo ya kizazi akapata saratani ya ziwa. Ona, mtu anaweza kana saratani labda kwenye kichwa na shingo, akapata kwenye saratani labda ya mifupa. Inatokeaga mara chache, though treatment ni kidogo is challenge. Maana hapa tu malignancy. Ndio. Kwa approaching yake kidogo is bit kidogo, inakuwa ni neema ya Mungu tu ikapata kusema zaidi. Ila kuna ambao na survive na ndio vizuri. Ndio. Na hiyo sasa inatokana na nini pingine? Au ndio kwamba zinaangukizana, ama ndio homoni sasa zimezidi mwilini au? Hapana, kuna saratani vipo vingi vinavyochochea saratani. Lifestyle ya maisha. Wengine wameza kuvuta sigara, wengine unajua pombe kupita maelezo. Wengine unaenda kupitiliza, wengine kutofanya mazoezi. Kwa kuna sometime lifestyle ni changamoto kwa kutu nani. Kuna wakati mwingine naambiaga wengi utu uzima pamoja na kula vizuri. Sio bora chakula tu. Mtu ambaye kula bali maharage imeshiba. Kuna mboga kuna mboga mbili au mboga tatu. Mboga maharage, mboga za majani pale, kwa kuna katunda. Kama kuna maji au kuna juice natural juice. So juice za duka maboksi Suzania. Natural juice kutengenezwa msaba tunataka kukanya mwenyewe. Ndio. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba unakula health diet na nidhamu mazoezi. Tunaamini kama ukiwa unafanya mazoezi zile seli timtime za saratani hazina uwezo wa kuhimili oxygen unaovuta. Ndio. Kwa hiyo zinakufa automatically. Hata mazimamo kwa zitakufa. Kwa hiyo kuna nidhamu mazoezi. Na mazoezi sio kukimbia tu, hata kama kutembea tu, karudi at least usiwe idle. Kufanya kitu fulani. Tupo kwenye kiti na tukiwa tunaelekea ukingoni na tunatazama mwezi wa uelewa juu ya saratani ya matiti. Mimi ni Nyamiti Kayora, niko na Dr. Harison Mapande kutoka Taasisi ya Kansa ya Ocean Road hapa jijini Dar es Salaam. Naona kauli mbiu unasema toa matumaini, okoa maisha. Kwa nini mmekuja na hili kauli mbiu katika huu mwezi huu wa 10? Toa matumaini maana yake ni kuelimisha. Kueleza jamii kwamba kuwa na saratani sio mwisho wa maisha. Kuwa na saratani sio kama ndio mipango yako yote. Kama unataka kujenga au maendeleo ukanania. Lazima maisha yaendelee. Lazima utoe tumaini, lazima waeleze watu ukweli, wajue kuhusu ni maana saratani.
na okoa maisha kwa wale ambao wameshaugua, basi tuwasaidie kuweza kuwatibu na kuambia kwamba wanaweza kuambia kwamba matendo kwamba watapona na tadila na maisha ya kila siku. Kuna mtu anaweza akajiuliza kwamba mimi nimekuja nimefanyiwa uchunguzi, vipimo vimeonyesha kweli na saratani ya matiti. Na sasa mimi sihitaji labda kupata zile tiba zingine, nahitaji kupata vidonge tu peke yake. Lakini sasa nyinyi kwa kuangalia kwenu mkoona kabisa kwamba huyu yuko kwenye hatari, lakini yeye anaogopa kwamba yani mimi niende nikatolewe tena titi jamani kwa sababu tu ya kupata matibabu. Mkikutana na hali kama hiyo inakuwaje? Lakini pia mtoe hofu huyu ambaye anatufuatilia, pengine ana ndugu, ana jamaa, ana rafiki, na yeye amekwisha kusikia kwamba atiba nzuri ili angalau uwe salama ni kuondolewa titi. Mara nyingi huwa tunaweza mtaelimishwe kwamba tiba ya kwanza ya uvimbe wote ndani ya mwili, tiba ya kwanza ni operation, kutolewa ziwa au kutolewa uvimbe. Na kama imezidi tambaye sio zidi hapa, inabidi tuondoe. Unaona? Na kwa wengine stage kama imezidi, uweze kuondoa bidu tibu hivyo hivyo na uvimbe bana utasinia, kwa mfano shingo ya kizazi. Ndio. Ikiwa ni stage ndogo kabisa, unaweza kutata kizazi ukaokoa ule ugonjwa usize. Lakini akiwa ana hana nani hana ukao umesogea, hata kumweka kidonda utamuumiza zaidi. Ana kidonda afu na mionzi, yani inakula kidogo na changamoto. Sasa unamzuia tiba. Tiba ya kwanza kwa saratani ya maziwa ni tiba ya drip. Kwanza ni upasuaji, pili ni drip. Yaani hivyo havikopeki. Vidonge ni baadaye. Though nikiri kuna kina mama ambao wanakuja na miaka 80 90. Ndio. Wale ukasema uwape tiba ya drip ni kama unaenda kuwaumiza, kumaliza. Kwa mara nyingi wao tuna kutokana na changamoto na kupima kile kinyama, kinaonekana kuna homoni zote tunapata hapa, hormones, tuwe vidonge vya hormones. Kwa sasa pesa homo tunasema mwisho asiku kwamba I know kwamba anaenda kufariki, lakini hapasi kufa na kifo cha maumivu. Kwa hiyo kumsaidia kwenye maisha fulani, mtu miaka 80 90 na hata mmoja miaka 90 kama upatie chemotherapy utakona na nani kwa kwamba hata vidonge una Mungu anamsaidia, mwingine anaka miaka 3 mwingine 5 mwingine 2. Basi wakati ukifika Mungu ana. Kuna changamoto yoyote kwa yule mgonjwa ambaye anapata matibabu kwa kupitia mionzi? Changamoto, kila tiba ni changamoto. Kila tiba, hata dawa malaria kimeza changamoto. Kwa hiyo kuna faida na hasara. Na hii tunalizaga mapema wagonjwa wetu. Kwa mfano unapata chemotherapy, changamoto kikubwa ni kichefuchefu. Sasa tapia kiza hali atakapoanza kutokea. Tunaweza bisa ile ajue asije akashtuka. Nyingine tunaambia nywele zinakatika kwa sababu zile dawa. Nakata nywele, nywele na nywele. Zote zinakatika. Lakini kwa muda sio kilema. Baada muda utakuwa changamoto kubwa kwenye mionzi, kwa kwenye napita kwenye ngozi, ni ngozi kubabuka kwa malengelenge fulani. Watu naeleza kwa ngozi tababuka, kwa malengelenge, kama kitokea hali hiyo, kama vidonda fulani juu ya ngozi, kuna cream tokupatia, utapaka, utani. Kwa hiyo kila tiba ina faida na hasara. Sio kitu cha kuogopa, kwa dhani kwamba hakuna tiba ambayo iko salama. Kila dawa ukimeza ina positive effect na negative side effect. Tukiwa tunaelekea sasa kuhitimisha, daktari, nini ni wito wako kwa jamii, hasa kwa mabinti wenyewe, ili angalau kuepuka vile visababishi vya kupata hii saratani ya matiti, lakini wanawake ambao wako katika umri wa kuzaa na wale ambao wako katika umri wa kukoma hedhi, ili angalau tuweze kupunguza ongezeko la wagonjwa wa saratani ya matiti? Namba moja, nidhamu. Lazima mjenge nidhamu. Nidhamu kwanza kufanya uchunguzi. Huwa anambiaga wengine, kila pafika birthday yako, njoo basi ufanye uchunguzi. Anajua huyu mama kampe huyu na makampe. Anajua nifanye uchunguzi niangalie. Ushirudi pale mguu wako tu. Wala uchaji mguu wako tu uje ufanye uchunguzi. Ndio. If you okay then you go enjoy your birthday. Yaani unaona kabisa mimi mbele Mungu amempa baraka. Mwaka mwingine nikawa na afya. Naona. Kwa hiyo nidhamu ya uchunguzi, nidhamu ya mazoezi. Mazoezi si lazima ukimbie, hata kutembea, lakini usiwe idle. Idleness ni mbaya. Ndio. Nidhamu ya chakula, aina gani ya chakula? Usipende mara nyingi na bago wengi hii chakula cha usiku sio kizuri sana, kwa sababu ukila ufanye kulala, mtu akula sana na kulala. Lazima tumeleje mimi yetu ndani nepe na kwa mikubwa. Ndio. Ni kujenga tu kama ni vyema ule mapema, ili atakwenda kulala saa 3 saa 4 mwili usha chakula kishakuwa digested. Kwa nenda kupumzika vizuri.
Kingine ni nini? Kwa wale ambao wamepata changamoto hiyo ni kuomba tu watoe elimu, kuwatoa watu hofu na sio kuwatisha. Mhm. Au sehemu ya jamii kuleta mtazamo chanya juu ya magonjwa ya saratani. Wale ambao ni wahanga. Ndio. Na jamii nao kuwapokea wale wahanga, wasiwabague kuna kwamba kama vile mtu mwenye ukoma. Hapana. Ni kuwaonyesha kwamba wao kwamba nao wajione kwamba nisema jamii. Wawazi kuwatambua na kuappreciate juhudi zao. Naona kwenye chakula umesisitiza sana hapa chakula na chenyewe kinachochea kupata ugonjwa wa saratani. Tuache kipi hasa Marekani hapa anatamani kujua? Tuache chakula kipi hasa, maana anasema yeye anapenda kula. Vyakula ambavyo vina nani? Ndio. Vina vyakula vya mafuta. Marekani chakula vya mafuta vinachochea sana kuleta hii tatizo. Epuka vyakula vya mafuta, epuka vyakula vyenye sukari hii ya kiwandani. Kwenye cold drinks sisi na nini, juice za maboxes na nini, sukari sio nzuri. Kwa maana kwamba usipendelee kula mara kwa mara. Unaweza kaenda kisio mara hiyo, sio kila siku, Jumamosi mpaka Jumamosi. Masaa 20 au kujisasa kitu unapenda unapiga. Hiyo epuka hivyo. Kuna nini? Mazoezi muhimu napo. Kwa hiyo kuna wakati mwingine maana na sio wengi eat healthy, kula chakula chenye afya. Kwa wakati ujeti Tanzania tumebarikiwa sana kwa na plenty of food, bamia, nyanya chungu, dagaa, this little bit of things. Ndio. Tembele. Vyakula vyenye afya vyote. Endelea kuna nini? Tumeendelea kuvila. Kwa mtazamaji ambaye ametutazama na ametufuatilia, pengine anatamani kufika Ocean Road, yuko Dar es Salaam ama huko kwingine, atakwenda kupata wapi hizi elimu za uelewa juu ya saratani ya matiti ili aweze kupata na kufahamu? Pengine mwingine ni mgonjwa, aanze kupata matibabu kwa haraka ili apunguze zile athari ambazo zinaweza zikajitokeza. Mabadiliko yanaanza kwa mtazamaji mwenyewe. Kwanza kutambua, kumsaidia mtu wake. Nadhani hospitali zote kubwa za kanda zina hiyo kampeni hiyo ya uchunguzi. Zote kubwa za kanda nchi nzima. Anza kanda kula akapata hiyo huduma. Kama ikishindikana, anza kuleta hata Ocean Road kaja kupata huduma kwa ajili ya uchunguzi wa saratani. Yote ile. Kwa Dar es Salaam akitaka kufika Ocean Road, pengine ni mgeni kaja kusalimia ndugu jamaa na marafiki, anatamani nifike pale nikapate kuona na kushuhudia, pengine nikutane na wenzangu ambao sasa ni mashujaa tunawaita wa saratani, wanaendelea na maisha, ili wamtie moyo na shime kwamba umepata saratani basi sio mwisho wa maisha. Maisha bado yanaendelea. Afika Ocean Road. Kuna kampeni mbalimbali za wahamasishaji kwa wale ambao wana changamoto ya saratani. Kwa sehemu ya kubariki. Kwa sehemu ya baraka. Kwa fika Ocean Road atakuta, atabariki wale wengine. Maana kama aliyai kwa mwanga saratani ameshinda, maana anapajua Ocean Road hii kwa watu. Asiyepajua atafikaje? Mpiko posta mjini kule Dar es Salaam. Posta tu kifika tu kauliza tu Ocean Road kwa mtaelekezo, wengi wanajua. Kwa nabaga wengi kishashuka posta pale mnara wa askari. Wanakata kushoto moja kwa moja mpaka daktari anaona na boti nyingine ndio Ocean Road unaiona. Wafike kwa ajili ya kwa uchunguzi. Mtaji ni afya. Afya ni mtaji, vingine vyote vichezea. Weka mtaji kwenye afya kwanza, vingine baadaye. Uweze kufikia kujenga, ujenge kama kesho utafika. bila kuwa na afya. Kwa hiyo afya, ila uwekezaji wa afya ni mkubwa sana. Nazo uwekeza kwenye afya, hii mambo ya songe. Nikushukuru sana Dr. Harison Mapande kwa kuweza kushiriki nami katika kipindi hiki cha Kwenye Kiti na kutoa elimu kwetu sisi na jamii kuhusiana na saratani ya matiti, na hasa huu mwezi wa 10 ambapo ndipo tuko tunahamasishana, tunapeana elimu juu ya kuifahamu, kuitambua, lakini na kuwa na matumaini na kuokoa maisha
kwa wagonjwa wa saratani. Karibu wakati mwingine. Nashukuru sana. Asante. Na mtazamaji, ndivyo hivi ambavyo nahitimisha kipindi hiki kwa siku hii leo. Toa matumaini, okoa maisha, ndio kauli mbiu ambayo tupo nayo katika mwezi huu wa 10 wa uelewa juu ya saratani ya matiti. Kuwa mjanja, kapime saratani na ujigundue na uweze kupata matibabu. Naitwa Nyamiti Kayora, asante Esther Malikana, Negele Peter Negele, Eliakim Makasa kwa kuweza kushirikiana nami katika kipindi hiki kwa siku hii leo. Nikutakia utazamaji mwema, mtazamaji wa vipindi vinavyofuata.